Ushindi wa chama cha ODM kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra ulikuwa upewa juhudi za kampeni za mwezi mmoja. Na wasemavyo hakuna mahasidi au marafiki wa kudumu siasani. Maadui wa awali walikaa kwenye jukwaa moja na waliokuwa maswahiba wakajipata pande tofauti. Raila Odinga akijipata pekee, vinara wenza ndani ya muungano wa NASA Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya wakijitokeza kumpokonya Odinga kiti cha ubunge ambacho ndicho uti wa mgongo wa siasa zake katika kaunti ya Nairobi. Odinga akilazimika kutafuta wandani wapya kudhihirisha ubabe wake siasani kwa hasidi wake mkuu naibu rais William Ruto. So we have to look for other people also to work with. You know, politics is about alliances and coming together. It's because that's the only way you can appeal to different voters in different constituencies. Kwa magavana Anwaiguru, Dr. Alfred Mutua, Professor Kivutha Kibwana na Charity Ngilu, kinara wa ODM Raila Odinga akapata marafiki wapya siasani. Wadadisi wa masuala ya siasa wakifasiri hatua ya Raila kuwaleta karibu magavana wa eneo la Ukambani kama njama ya kumtema mgombea wake mwenza kwenye uchaguzi mkuu uliopita Kalonzo Musyoka. This, we are in an era where people are coming together under that spirit of the handshake. So if you see Mutua coming, Charity Ngilu coming, Kibwana, Waiguru, all these are coming under the framework of the handshake. We have now the three governors from that the entire of Kamba region coming on board and joining hands. They are likely to have more support because they have grassroots support compared to Kalonzo Musyoka. So for him to make sense, he has to go to a different realignment. He can't be with Raila Odinga again in 2022. And if he remains with Raila Odinga, then he will have to concede for a way lesser position than what he has been enjoying before. Na chama cha ODM sasa kinatishia kuvunja uhusiano ndani ya muungano wa NASA, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna akisema uhusiano wao ndani ya NASA hauna maana tena na wanapanga kuanza safari na wandani wapya. Bedroom ya wenyewe ulienda kufanya nini? Sasa utaambia nini watu na kura 200? Principal wawili ati walikuwa najiita principal wa NASA, watu wawili wanatoa kura 1,200 hapa Kibira. Ule mwingine wa ANC pia akapoteza hiyo yake. Now the way their candidates performed dismally, way below Jubilee candidate and the ODM candidate, really makes them come out as very weak political parties that cannot sell outside their probably their constituencies or their own counties. Sura mpya ya wandani wa Raila Odinga ikilenga jimbo la kati pia kupitia wakali wakale siasani kama vile aliyekuwa naibu waziri wa elimu Kilemi Mwiria, naibu gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee chini ya vuguvugu la Kieleweke akiwemo mbunge wa Cheranganyi Joshua Kutuny anayewakilisha jimbo la Rift Valley. You should count that Joshua Kutuny is a former member of parliament of Cheranganyi because that is the bedroom of William Samoei Ruto. You can't dare him there. So I'll tell him, just because we dared and lost in Kibra, Joshua Kutuny thinks that he's now gained some political bravado to face William Ruto direct in Cheranganyi. Watch this space. And I will tell you that is a former member of parliament of Cheranganyi. Na licha ya kwamba Raila Odinga hajajitokeza waziwazi kuhusu azma yake ya urais mwaka 2022, mikakati inayoendelea jukwani kwake imewavutia na kuwachangamsha wadau wa kambi ya naibu rais William Ruto ambaye ametangaza ari yake kuwa ni ya urais. As he also prepare himself for 2022, I'm sure we are certain now that the candidate we are going to face is Raila Amolo Odinga. And our strategy will be the same that we've used all along. So Ruto is not has not really built new friends. If you go by what has been happening, it is the old friends and the few people who came, you know, like those who defected from NASA, like the likes of Dr. Boni Alwale. These are the people that you see there. Really, there's nothing much that you see. And it's the same old faces. What formations are we to create to compete with who? That can only happen in 2022. Between now and then, the deputy president is rightfully behind the president. So there is nothing, he's not out there in the opposition to start now doing formations for 2022. Yet it is very clear for him that after Uhuru Kenyatta, it is William Ruto who is going to contest. Jeff Kirui, KTN News.